Ltr. Guck ... Sein ... ... ... Vielen Dank. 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 Ich habe das auch gesagt, mir war ein Doktor, ich habe das auch gesagt, mir meinejà мужik Andrea, das auch ein Doktor, aus dem Marziki ya mwanadamu Yalawo nonono Rilonu opia Haina ulomnono euriniko mnyezi mngu Haina ulomba hindu Marziki ya uriniko mnyezi mngu Garjo uwanaze kabarizo e mwananyasi uo Garjo kumtolea yefatiha Ya hake iyo Garjo kumtolea karsari wasuili vuhariyavo Bayo ngeo muhimu Wanrua juwe zeayayizo Muratu jambo kangu helemrum shahe usiu Aungu helemrumahe usiu Baka jazaba mnyezi mngu Nde ujano nrongo Aizo wananyasi Garjo handisa uwakati nda unuo Rinjie oharimwa edarasa Ya hatu Baka bati mwanadamu Yato johanza ya kene wana Kabati yato johanza ya jise Kabati yato johanza ya kane surwa njema Kila mtu astaha Haina mtu atojivuwa kane surwa nzuri Haina mtu atojivuwa kene wana Haina mtu atojivuwa kene forum njema Demunyezi mngu demuniko mru Aizo kabati ruhusa ya umru dekurajihana mwanadamu Ya umru teshe ya mwanadamu Hauka kabati yato johanza Yendebe yato johanza kunro njema Yendebe yato johanza zaye Yendebe yato johanza ya kene surwa zijisi Yendebe yato johanza ya yato johanza ya kene forum njema Aizo wabauti miyenge bare forum imenye Bada yato johanza kene forum njema Shia mngu demjeli ya kelila Hato johanza kene forum njema Shia ikawone forum ya hemenye ha Ngo miyengo zabarindi Wokotside wa mwumba Ya mwumba mungu Hauka wakatu wam tumenuhu alayhi salam Le période de prophète nuh Dans l'époque L'époque de prophète nuh alayhi salam Nga bom mungu ya wona mwa Il y a kelke ki a vu chien Se chien Yemba il laika noire Ikan zidu Zes surwa zika u risa Mwa Il a vu Ha tsuwana mwa Wotmanadamu yomba Ha wono mwa Ha yemba ilenge risa wo Zes surwa nga zi risa wo Yemba nadamu wola Ha itimare Il a krash Hatimare krash Hatimare Yemba ila Hatsoha nguwa mare Mare Krash apa Hatimare Mare ouso Fa qala Allah Ya nuh Akhbir hadha Akhbir hadha Akhbir hadha A'ibta ssana' Am'ibta ssana' Mniez munguha Begaz e khabari direct U hamtume nuhu Hambeche hamtume nuhu Direkti zi khabari Hamba ya nuhu Ambiyebwa nuhu Yataye mbwa ilamare Uke mbwa ilange risa wo Yaitamare Mwandiyoka A'ibta ssana' Am'ibta ssana' Ewa nuhu Huka utesheya Eya wumba Awunde ya wumba Wa unu Huka utesheya ndo Huka uthara wundo Huka utamare hindi Valawa waka humteseya Waka humwebisha Ukanguriso Nde mbwa Awunde ya yi umba Nde e sha umba Awunde ya umba Hawke mbwa ilake jaji umba Ile ya yi umba mungu Eya yi umba mungu Hala fiyabu Huka utesheya Eya umba Awuka utesheya Eya umba Hawke ilake jaji umba Ile ya umba Ile ya umba Ni mungu Yahu kuja Kautesha Eya umba Uka yurisa Yahu Kautesheya Mnyezi Mngu Eya yi umba Huka nzawambe Huka mngu Kaja umba Nro wewe Huka nzawambe Huka mngu Ha umbu Shirisa Wewe Na mnyezi Mngu Haina ya umba Zojisa Haina mgu ya umba Lazima ukeradhinizu Mngu ya umba Ayizo Aibita ssana Amibita ssana Uumri ya tesheya Mbwa Uumri ya tesheya Mbwa Fatuza Uumri ya tesheya Mwanadamu Fatuza Uumri ya tesheya Mwanadamu Wakamili Umangale Umtesheya Yawambe Yurisa Umangale Umtesheya Yawambe Iba wune Formu Ahoy Iba Itunde Kruhaja Bahina Mnauliyong Riso Hata Ya formu Yahu Neneba Hata Ewe Emanawatu Mumbaya Jisenri Ikahambe Mbwa Henge Risau Imanawatu Mbwa Njemenri Weo Ikahambe Mato Yahe Yomabiru Mato Henge Risau Mteshe Mato Yawo Kajajininka Kajajohanzakene Mato Ya Mabiru Ya Weyam Mnika Mngu Eyahunike Mato Yakamiliha Yawo Mnyezi Mngu Mngude Yawunike Mato Yakamiliha Mngude Yamnika Yayo Ikahumteshe Okema Shishwake Yoma Titi Aoyoma Huu Mngude Yahunike Yahaho Mngude Yamnika Yayo Yavungu Tesho Mngue Yamnika Ikahumteshe Yauka Mga Mbanku Yambayyoka Jajinika Mngude Yambayyo Mngude Yamnika Yamnika Mngude Yamnika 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 Ayizo Utsimteshe Kullu Sakit Lakat Haina Nkoboha Ngiyone Mgrondosi Haina Nkoboha Ngiyone Mgrondosi Haina Mbahin Yala Harimamuri Yashuka Watoparehanamtu Aparefaida Ekavu Mnaz Ekavamanga Ekavamuri Mnuri Vashitu Yitoni Yuvonti Vamtoto Parafaida Ijavu Shizubu Vamtoto Parafaida Shijavu Vazubu Mahuri Vamtoto Para Mahuri Faida Vazubu Pebe Vamtoto Para Pebe Faida Vazubu Tsijimandi Vamtoto Parahina Shitu Shala Harimamuri Shazuba Vamtu Atopara Faida Vavu Haina Mwanadamu Ngena Mgru Yajohamba Ngujiso Wewe Ngujiso Wewe Shangabo Mgru Jomwona Yejisa Wewe Nguambo Ngujiso Shangabo Jomwona Kango Riso Yode Namna Mgru Yaumba Wewe Yemru Mgru Mgru Kango Jiso Mkini Shangabo Wasangu Jomwona Yejisa Kulu Sakit Lakit Haina Nkobu Ha Ngujyo Nemrondoz Haina Mbainru Ya Hawa Wonti Woto Mgru Harondu Mgru Faida Haina Mbainru Yajaduni Yani Yawongi Yona Faida Haina Mwanadamu Yajaduni Yani Woto Kamru Hamono Yejisa Utambengurisu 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 Banga Ujona Yejisa Uwole Wamba Yorisa Ngabajo Jamraji Yamjibionaye Yamtamani Yambengu Jiso Guruhonia Yawone Jisa Wewe Wakamraji Yawone Wejisa Wakamraji Yawone Ngoriso Yode Namna Hedu Ayuso Mruka Dotesha Ya Eze Mbe Zambengu Mruka Rathine Namna Mneze Mbu Ya Umba Mru Mruka Tesha Ya Shi Mbe Ngarajo Nji Yoharimu Edarasa Ya Hatu Ilir Zaya Rajo Nji Yoharimu Yetafsiri Rewasulibu Harimu Ngarajo Tolimana Nyasi Woyefatika Bandabore Rewasulibu Harimu Ngarajo Mwelezani Zegrupu Nraru Mneze Mgu Yako Zanza Mguna Jile Rike Harimu Zegrupu Ngarajo Zifanya Hei Mwanzo Ngarajo Zifanya Mnieze Mgu Jile Zena Rike Harimu Zegrupu Nraru Mwako Mgu Yau Zanza Zayidi Zayidi Mngu Yari Hifadhi Neze Grupu Nraru Mgu Yako Ziyenga Yazihela Usiu Mngu Yari Hifadhi Tena Neze Grupu Nraru Mgu Yako Zihela Yau Si Zayidi Mngu Ngarajo Hele Zegrupu Yuzo Buhari Mweda Rasa Dankil Keminuit Shangara Nisaw Tafsiri Ramu Audhu Billahi Mina Shaitan Rajim Bismillah Alhamdulillahi Rabbil Alhamdulillahi Wa Salatu Wa Salamu Ala Nabi Muhammad Sallallahu Alaih Wa Ala Ala Ashabihi Ajma A Amma Baad Wat Tukufu Ngar Himidiyaw Mnyaz Mungu Subhanahu Wa Ta'ala Naut Saha Zer Rahma Zer Mnyaz Mungu Zer Lelaye Kairi Wa Zer Zer Mb Mtume Muhammad Sallallahu Alaih Was Sallam Haw Nji Yau Gharimwa Iza Waka Antil Wa Ghani Mwashelo Zizoni Hadith Il Kudusi Tainu Nganji Yau Gharimwa Tafsiri Ya Iza Waka Antil Wa Ya Hadith Il Kudusi Yau Ngarambiyaw Yakul Allahu Jalla Wa Ala Mnyazi Mungu Nde Wurongo Ngu Rongozo Ezi Wumbe Zahe Imanan Gabo Wanru Wateshe Yau Wanru Gabo Mru Fundi Yaka Diego Wamba Fundi Hamadi Yifundi Huo Hasome Sawanredini Habwa Madrasa Haine Zedini Bushini Banda Hbo Hajanga Kamrumdu Haz Hazingarwani Wade Halate Yakili Kajaka Ujomba Nongo Hayenshima Hayawaza Harimwa Wade Hatimizimaha Mitano Senka Harimwa Wade Wanafiki Wandi Somteshe Fundi Huo Ima Munafiki Na Wandi Somteshe Uka Haribala Zila Athabu Haribala Mungungu Mwadhibu Haribala Mungungu Mlibu Duniani Wanafiki Wandi Soteshe Ya Fundi Wua Wandi Somteshe Na Humu Wana Mruti Hindru Wamru Fundi Yasome Sedini Yasilimisha Wandru Yasilimisha Zihui Nazihui Woyasono Wad Ya Hunraneze Tabuzila Haribala Mungungu Mlibu Duniani Haribala Mguli Wa Wandungu Wana Kabalari Mui Bari Hamenye Hakili Harende Mri Hamenye Hakili Mahamita Kamili Wade Hende Lapitala Takataka Ujombando Ngo Katurambu Wamwana Wawade Wawu Mzingara Yeman Munafiki Na Watou Jue Yzo Mungu Yahamba Watou Jue Dini Nwake Zero Hombi Wandisu Mdea Yem Kami Jamba Wala Fundi Wany Wala Langono Makafa Umbito Langono Yekezo Kuali Kada Jogun Rani Zee Wany Suntashe Na Mwanzo Nmwashale Zee Nye Hadith Kudusi Ngerin Jow Harim Waye Aya Zee Aya Zee Tafsir Mnyez Mgungu Rambiyo Harim Hadith Kudusi Mgungu Hamba Wkana Iza Ahbab To Abdi Ize Hadith Kudusi Iza Ahbab To Abdi Ekanga Mwanzo Yemru Mwahangu Ekan Sive Zaman Adam Mchumawangu Nisimvenza Mnyez Mgwambe Kanga Mwanzo Yemru Mwahangu Ibitalaito Mihum Nika Mitihani Mihum Lawuza Mihum Nika Gizame Fi Rizke Uharimwe Marziki Yahahe Iqtaram Fi Rizke Nuhujwati Mbungu Zize Marziki Handi So Yapari Sahatabu Ilini Mlawuze Dhalansu Mwavibu Dhalansu Mienga Dhalakatimui Dhalangani Mlawuzo Woni Mwanzaho Gani Mlawuzo Woni Mwanzaho Mwujwati Mbungu Zizala Marziki Timlawuza Nilawuze Imarziki Mguya Hunru Hatabu Lewa Tzula Mbahindu Lewa Hunru Lewa Jahunra Hasufre Marziki Mwujwati Yasere Mgude Wambu Mwujwati Sere Yemama Marziki Hado Yahunra Hatabu Yasufre Valangani Mwanzaho Timnika Mwade Mwujwati Mwade Walangani Mwanzaho Walansumienga Tzujwati Mwade Haswani Wade Hasufre Hatabiga Hende Mwado Mwade Tzujwati Tzujwati Gelas Haneb Tzujwati Tzujwati Tzuju Aber sie besinnen, haben sie das Haus herbezutzt. Sie haben sie mit ihm geholt, aus dem Tisch. Oder die Verwandte, sie haben es zu tun. Sie haben sie zu tun. Sie haben die Verwandte, Sie haben die Verwandte. Sie haben sie, dass sie sich mit ihnen erinnern. Sie haben sie zu tun, wie sie mit ihnen erinnern. Nein! Wie steht es? Sie haben es, dass sie mit ihnen erinnern. Sie können sie mit ihnen erinnern. Sie können sie unternehmen. Sie können sie auf ihre Welt kommen. Gro phase. Autei. Aball 41. Aball 41. Aball 40. Aball 41. Ba let's open. Und part 4? Aball 42. Aball 43. Ab услов 44. Aball 51. Heziwa. Hezi tabuza ho wana yazaya. Do wana yazaa. Guto wa siswa hula. Ha hezwa hula. O wana wa msisi hula. O wana wa mheza hula. Emrume hamtabisha. Hamsisi hula. Hamheza hula. Emrume hamtabisha. Makafa. Oha wo. Yefamiyake. Wamka ushia. Wandiso mwone sa makafa. Oha wandiso mienga. Oha wo kotwanza wele ditu mwone. Oha wandiso mtina mafitina. Oha wandiso mmenyele ya omwa mala. Bala mungu wanzo yeshiu mbesha hae mgumla wuzo. Bala mungu wanzo yeshiu mbesha hae mgumla wuzo. Henda ataka ushiwa wano wakaribu na ye. Henda ataka ushiwa wabwa yuzotila ana. Yishwa humbu katum liban bi. Habo mungu mwanzo mgumla wuzo. Woyaka ushiwa wano wakaribu na ye. Woy handiso humro nitabu na mashaka. Habo mungu mwuzo yeshiu mbesha. Bas mnyezi mungu ambwarimu ya habithi lkudisi wukana. Fa idha bakia fa idha bakia shai eke mwanadamu habaki nanrongo gani msamihema dhambi ya hai. Mungu ambaba langa nimla wuzo nimsamihema dhambi. Hishia. Haba nga nimla wuzo njwahu msamihema dhambi. Timnika wad ili nimsamihema dhambi. Timnika tabu ya marziki nimsamihema dhambi. Timnika tabu zefamizi mkawshia ili nimsamihema dhambi. Mnyezi mungu amba walanga nimrahatu. Walanga nimwanzo nimrahatu. Walanga nimwanzo nimrahatu zambi pia. Nimsamihema dhambi pia. Mnyezi mungu amba fa idha bakia shai. Eke mwanadamu habaki shana nrongo. Nanzo nimnike zombe boni. Nezenjema yafanya kazi jatoosha. Eke mwanadamu. Ngena. Eke mwanadamu. Gamwanzo nimnike neima ento wakia mambe boni. Nezenjema yafanya. Leze bonza kisule bonza kisuyo yafanya. Gizo kazi nautosha. Ze daraja yuzo mbe boni. Nyezi mungu amba walanga wa hadithu lkudzu. Eke mwanadamu. Eke mwanadamu. Nezenjema yafanya kazi nautosha. Ze daraja zahajuyo mbe boni. Nyezi mungu amba. Shaddatu alayhi fi sakaratil mauti. Basi eke mwanadamu. Nyezi zedaraja yuzo. Nezenjema yafanya kazi nautosha. Mi humone sautungu wa mlaworoho. Mi humone sautungu wa mlaworoho. Mi humtia wade. Eke mwanadamu yahafe. Mi humone sautungu wa mlaworoho. Mi humone sautungu wa mlaworoho. Mi humone sautungu wa mlaworoho. Mworo ha swani wade hata wa mwodo amba balangu anvibiwa. Bala katu anvibiwa. Nyezi mungu amba. Mi humone njezi zazen dulori. Mi humone njezi zazen tabu zamlawo luniyani. Ha swani wade hata biga hata. Nyezi mungu amba inri ni. Ba le mananam ni kazi mwade zila. Bwendo yahafe ni mtabisha. Balangu mtabisha. Ambe inri ni. Hatayakurujamina kdudnia. Wa yalkani kayaumi waladatuhu ommo. Balangu anzo. Nimtowe duniani. Yajo hangu. Yatikane hata dhambi. Yakeha mando usiku ya azaluwa. Nimzadzake watina dhambi. Hayzo hautahani mnikeze daraja iso. Gani mwenjezi zizongu ya nebo ya fao. Simwenjezi zazadulo ya ribo ya fao. Balangu anzo. Gani mrahato. Yajemraha fohangu. Mnyezi mungu. Yajemkamili nrono nroa mungu. Nimuhezeze daraja iso mbe honi. Haukaya. Tikahanzani mpangulia pia duniani. Tikahanzani mrahatse duniani. Tikahanzani mpangulia zambi duniani. Pia. Hohufaa. Yafelka katina hata dhambi. Hasawa sulimgu. Hamando usiku ya azaluwa. Nimzadzaha. Hei. Allah. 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 Ya Allah. Ya Allah. Ja Allahu, ja Allahu, ja Allah Enga mwishia wubu watu kufu Enga mwishia wubu watu kufu Ika mgungu nkwanzo shiumbe shahe mgungu mlawuzu Utijona mgrunge mwade hata mkufonge mwade harimani mabwade maha Nge harima mabwade maha mihili mgusufre bwetandajuu Hujwa mbaba la zila laana Hujwa mbaba la mgungu miengo Hujwa mbaba la mwanzibi wa duniani Laa, laa Utijama mwade ya lali labaya, laa Mtume ayu baka mwade maha kume na minane Dizuitaha kwa mwade mtume ayu wa mtu makamili Maha kume na minane Mtume Muhammad Salem wakati ya kahufa Hadore nga majie wa mguo uso Yuzo dulwer Wa mtume ya mtu kufu wakati ya kahufa Hakawona dulweri na tabu hata Hadore nga majieta Yerenga ngueta Yerenga ngueta Yerenga ngueta Yerenga nguo uso Yeramba badi mrutabi Heka ngufo Badi mrutabi Umtume mkutabi ho Wala mgungu mwanzo Wala mgungu mwanzo ishiwumbesha hae Wakati mtumaka ubitaturomua Kabajaka upu ambayo nroho da honi hae Turomua Mdajatu wa aisha hazamba Hamba siubitaturomua Siubitaturomua Watinaukari vuzumu nroho da honi Kabati mbendu yopiha Uwo mtume Uweka hatomba Yemilimaika ugedha Habu yitojoka ugedha Habu Uweka hado Demande Yazemali za dunia Natojwa niki wazo Nabuha sufre mtume Mtuma sufre Mtuma ono tabu Mtume hajilwani mjeni Mjeni Yala msafara ya haja Mtume ngu msiri ni nguto Wodarasa Rado njarmuwe tafsir Ngu msiri ni nguto Wodarasa Ngu msiri ni Ntimizemna nongo Rado njarmuwe tafsir Ngu msiri ni Yemjeni haja Mtuma mwambioka Hambi ya mruwa Balie mjeni wanguwe Yendo hamzadza hangiwa Aisha Yenda alembahin Runge ya jeshile Darasa Bamjeni yeka haja Mrumni kambendu Halilanzi Hatulize roho Yenda ambali Endo hamzadza hangiwa Aisha Yenda alembahin Yaj Yemjenabaliwa Yendo hamzadza Tuwa Aisha Mrumisha mtume Umlangu uremwa Mzadza tuwa Aisha Rirumani mtume Hajilwani mjeni Toyi Nguanzo mbahinru Yale Yalemba hindu Yaduraje Homsirine Yenda ishile Darasa Yamba mtume Mzadza tuwa Aisha Hamba Kabati mba Yenri huloda Honi Mzadza tuwa Aisha Hamba Hunu Hamtume Yenri huloda Kabata Atamba mkate Kabata Atamba mhogo Kabata Atamba Anrovi Mzadza tuwa Aisha Zunguloda Honi Kaya Hamtume Kabata Atamba Mbamkate Ya hula Kabata Mbamkate Mbamkate Nkavu Yotopata Na mafura Kabata Wode mtukufu Angala miti hanitiyo Angala miti hanitiyo Mngyo Eka mkwanza Shumbe Kabata Ya mjani Wamtuma Baliwa Habaliwa Harejai Homsirini Harejai Homsirini We Masahabamba Ya Rasulallah Wala mjani Toyhaja Hula Hengrum Shako Aisha Mzadza tuwa Aisha Kabata Bengra Hula Mtume Mtuma Hula Yonamu Mbalie Yendoka Mzadza Hanyu Sauda Yendoka Mdumisha Hangu Sauda Yendoka Mdumisha Wavili Yendia Onekanga Mbendri Hula Yemdzenaba Yendoka Mdumisha Mtume Wavili Wambwa Sauda Mdazatu Sauda Hazungula Hoda Honi Mtume Hula Hata Kaja Parasa Mbendri Yahula Yulondeza Nyubaza Mtume Wode Mtu Kufu Na Mwishemiti Anakawona Utujona Mwanada Mungu Hone Swamiti Hany Mkafa Ujambibala Mungungu Myengo Ujambibala Mungungu Mlibo Loo Mungungu Hanzungula Wuzwes Humbisha Haya Basi Yahafanya Hula Sauda Kavati Mbendri Yahula Yemdzenara Jezo Homsirin Yemdzen Yemdzen Wala Hazungulia Harimwa Wanru Sheshenda Nuf Hazungusiwa Harimwa Malahoshenda Nuf Maison Rwip Zatah Nuf Yemdены Sheshenda Sufra Yemdase Mis Yemdzen para Yemdzen Mungu H рядом Mungu Abungu antweshu umbesha haki Basi abu yatuna mbenur ya hula Engu ujwe za jiri Mtume sallallahu alaihi wa sallam Hawuzi sema sohaba ukana E ulo yabo Ujorenga ya mjeniwa hangu lewo Yamlazo hahe Yamlisemba hindru ndo Banga mwisho ka hoda honika batimbenur ya hula lewo Ga mwisho ka hoda honika batimbenur ya hula E jorenga mjeniwa mtume ya mlazo hahe Ndo Wa kasuhababala ambwa salmanu lfarisi Ngabu riwaya yambuka abu uubay Ay tolha Ngabu riwaya yani hadisi yambuka tolha Ngabu wana zoni asate na riwaya yambukana Salmanu lfarisi Mzima yabo Ikati tolha Labwa salmanu lfarisi Mzima wande yajua Hambandami bo mtume Amjorenga ya mjeniwa haho Nimlise Gamjomlise andru mjeniwa haho bo mtume Yesuhababala renge mjeniwa mtume Mwenda mlazo hahali mbahindu Ba mtume wa hahe kabati mbahindu ya hula Kabati Basesu haba wola Hende Hapare mrumshe Hambie mrumshe uka Lekeze mbahindu Urerebo banda nibala Bati jilwani mjeni Tsemnrenge hotengwe ni humsirini Imana mtu majilwa ni mjeni Mjeni wohabyo ya mtume kapati mbendu ya hula Mtu mauzisa Ijo undambahinri ya lise mjeni wole wowo Yalaloha hi atamaudu Ajende habise na mtume Hala fule keze mbahinru Urereebo banda nijenile Nine mjeni wa mtume Imrumshe wa tolha das ist ein wir haben wir haben sie haben ein ein er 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 es er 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 Der Kehr tres fass, der nimmt einen Ball durch. Es ist ein Problem, der Kehr-Krehr das ist. Der Kehr-Krehr des Ohr, das sieht man einen Ball durch. Der Kehr-Krehr, der hier wurde er уже angenehmt. Der Kehr-Krehr, der Gehr-Krehr, der Neuro war es. Ache. Angeliandra wune unduwann ro upane unduwann ro upane. Mahindriya bakiyo tbchamma maele tu umduwann ro imunumshamba tbchamma kabati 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 imbenrilo deya hemoana imba shakula ya hemoana ramuhansiza ya jeya lemoana imane moana hasiwaha Yemana hasiwuha Ala fiende mbendrilo Yababas Yemana joka ujayale Wola sahaba Hambi yemnu mshauka Yabo Siwusemana wawumkele ntize Yatijuhe Tomsiusa Yatijuhe He ni semana ya joushe meza wanzo ajuge Tomsitiye mana Yemana ya siwata votasi Rengemba Weshahula ya he mwana Ujerini ke mjeni yale Renge shahula Ujerini ke mjeni yale Bamjeni harimau silamu Ye utoku ziwa Mjeni ye utoku ziwa Tomsiusa yemana atila mwe Ye mwana edu wanzadi Tomsiusa Yasi urengemba vyo uje Hai Nawe katandeti kanti mine mjeni ngari lao Ula de soha Bade wambi mrumshai Ambe katikanti mine mjeni ngari lao Bawe mba inrunge babi titi Nabo yishode shahema Nabo yisho babi titi Ikatilo hula mine mjeni Yave mjeni Kana ukura Yemjeni kana ukura Hata Nabo yisho babi titi Yave mwenshu babi titi Yave mwenshu babi titi Yave katandeti kanti mine mjeni tili Kana ukura Nabo tse na Sina ujwani mrenzi Hata Kau usilamu Yoka ikiri Mruyabu le mjeni ya lae Eche Izo kazirendua Humrambi ye mjenu Kabodo hulaba wongamwende hunu Kazambua Kabodo hulaba miti kura Kazambua Izo kazirendua Uisilamu kafanga zetuwa biyambi yizo Mrejilwa ni mjeni Mruyla yenye mjeni Mruyka nsi yenye mjeni Hali yenye mjeni Mruyka udambi ye mjeni Mruyka vansati ili kura Yabo wewe hambo kurbati We kurbati We kurbati Kwa nze ukura kutula We kurbati We shetan Kazirendua Mrejilwa ni mjeni Mruyka nsi yenye mjeni Hali yenye mjeni Mruyka udutikabanu Gami press Lawe yenye mjeni Mabinge uroke Vokalibosh Mrejilwa ni mjeni Ngujwa ke mjeni Ngahengu Mbagi nga Yesu Haba ulamba Yabo Gamjo kanti mine mjeni Wamtume Hala fekari kantiga Ranzori Remi hono M aproxim мышia hangu Mruyubwan daya Uzim wa попin Mruyubwan daya Uzime Wamwe nje Base kau dumindaya Uzimi Wamwe nje Mimium Das ist so nett. Ich glaube, ich bin mir auch kein Idee her. Ich bin mir am Ende von mir im Besuch. Da bin ich jemandem, ich bin immer mit der Zeit. I haben mich nicht so nett, der mich nicht mehr zu tun haben. Ich bin mir jemand, ich bin mir am Ende von mir. Ich bin mir mein Schafri hat. Und was das Glocken sagt, dann sagt er schon an, dass ich ihn nicht Databrassenburg habe, die Immobil cycles wieder conscience. Ich bin nicht einfach, was ich mit einem anderen eingestellt ist ist, Allah Das ist ein Wachstum. Ja, ja, ja. 8. 9. 10. 20. 22. 25. Sehn die Leute anzupassen haben und sehen wurden auch zusammengebracht. Manche Leute anzupassen haben sie denn diese Maschinen. Sehniere Leute anzupassen haben sie einen Unfallum. Einfach sagen, sie haben nicht so viele woher sie sich und nicht so viele Zeit DINEN haben. Die Leute anzupassen können wir wissen, wie wir jetzt den Schuss haben. Mdo Uoma Mshanga Mshanga Mbobobo Maduhu Maduhuli Maduhuli Bobobo Zitumbi Bobobo Zitumbi Boma Mmadi Boma Made Bobobo Ewe Made Bobobo Zitumbi Die Leute sind sie gut aus. Sie haben sich auf dich herumschuldig. Das ist, dass die Menschenreignisse dort, die diese eine Anziehungskraft sind. Die Leute nennen sich die Militärin nicht. Kritiker hat den Wettein, weil die Menschenreignisse in Deutschland sind. Die Menschenreignisse haben uns keine Worte aufgenommen. Die Menschenreignisse Menschen fauchten. scharia wolono wanusupike kiesi aturizwe yee rikinazi yee zainabe yee mshangame yee maduhule yee mshangame yee rizike yee we kunambilo kawukashizungu yee we wujudiswe kawudungwe za mungu na mtuume aya ya mfira haobu maduhuli toka wudamba mishizungu aya mashallah marhaba marhaba menji marhaba munguna wubarik aya toka wu masallah marhaba wukurbati marhaba wukurbati mjeni atin kwambenru hali to mfanyar mwabaya namashak la hawla wala kuwata illa billahi la aliyyil azim staghfirullah al-azimatu bile narendele aizo e kardwa nza rendele ya baba sakardunji wakarima yasura ya idha waka atil waka ranga liye o mahali kauo ndorazia jana abasa santi pia ngarjo handisa o mahali kauo ndorazia jana mnyezi mngu subhana huwa taala ya rininki heza khiri ya rininki heza baraka ya abo msamono ze khabarizo ka mnyezi mnguwe kangula uzuwezi umbeza hae mtuja mbaba languwa mvibi wao languwa liwao mtume haka mwade ayuba haka mwade mtume haka wana tabu zambahinru ya shahula mtume yusufa hafuungwa maha mfukare ya kamili mtume yusufa hafuungwa prizo maha mfukare mtume musahadungu hakanza uloa ya hatawa yao mabaya na mitihani eshele mtujodotesha wanro malahoni ekamono wahumruani makafana mabaya mfikriba la wala wanro wahumruani laana shawala wanro wala uziwawo ila mitihani ekamungu wanzowezi umbeza hae ya wala uza hawaninka ya mitihani narendeleye ogharimwa yeaya buwatukufu ngasi usukwaleo ngarrengawa ogharimwa yeaya mnyezi mngu subhana huwa taala ambokana u ashabu shimalima ashabu shimal abonde abo rengao na mwangaliyo mahala rengao leo ngasi oharimwa e numero 40 verse numero 40 ngasi harimwa verse numero 40 mnyezi mngu elezo harimwa idha waka atili wakia narende haraka bangamonzo njenivu mgu weze gurupundraru mgu ya zanzao nezenraru mgu ya kou zanza zaidi neze gurupundraru mgu ya kou zienga nizo ya kou zienga zaidi hakuhu narinjiye oharimwa ze ayazine baala mnyezi mngu ya releza ze gurupu zambevon neze suifa zambevon ya vumbu wanru zambevon wajoka unjambevon neze raha wajoka wuziwona mbevon mngu ya vumbu wazeneama wajoka wuziwona mbevon mnyezi mngu ajay lirinjembevon mnyezi mnguna ajay lirinjembevon heze neama za usikwalevon ya mwezi kuhumena mfukara ya mwezi wa ramadhan usikwaya mkodo ya badru ya kawano mnyezi mnguna ajay lirinjembevon ritiwa ranziwa oharimwe listi ya wawand wajoka unjiyo harimwe jannatu lifirdausil aala mnyezi mnguna ajay lirinjembevon ranziwa ritiwa oharimwe listi ya wawand wajoka wawanziwa oharimwa obahan wambu diwan saada ndeshiyosha wawanalifusaada ndele tablo wawanalifusaada ndele pano wawanalifusaada ndede wabahan wako hanziwa yemadzina ya wawand wawanalifusaada ya wawand wajoka unjiyo ambevon ya he listi ya wajoka unjiyo harimwe mbevon mnguna ajay ilo usikwalevon ya mwezi kuhumena mfukara ya lewoyinu mnguna ajay ili ya mwezi kuhumena mfukara ya lewoyinu wa ramadhani unosikwalewa ya mkodo ya badru ya kawano mnguna ajay ili usikwalewa unu ya uroba la alamini ranziwa usikwalewa unu usikwalewa utsibire rahare janziwa ogharimwe listi ya he di wano saada ya wawanalifusaada mngu ya rituyo harimwe listiyo ya rito harimwe shiyo shahowand wajoka unjiya ogharimwe ya jen natul firdaus haukazo mngu ya hamba ya kareja idingone izo mngu ya hamba ya kareja idingone izo ya hamba ndizo wizo izo ya ya renga ndizo wizo izo ya hukumu kabatu ujombatijaw wallahu ya hukumu le muakiba li hukme mnyezi mngunde urengo decision ya hende urengo dekre kabatu ujorejeze dekre ya mngu dingone kabatu ujombatijaw ayizo ngarombo mngu usikwale wa unu ya robba la alamina ya ritiye ugarim wayelist ya hee diwan saada ya ho anruwa nalifu saada ya ho anruwa joka ufukane libaya la mngu ya robba la alamina ya robba la alamina allahu maktub asma ana fi diwan saada allahu maktub asma ana fi hatha liyaw usikwale wunu muwezikum na mfukare ya ho muwez wa ramadan ya hee nusra ya hee badur allahu maktub yyushahe diwan saada allahu maktub asma ana fi diwan saada allahu maktub asma ana fi diwan saada allahu maktub asma ana fi walls Grace out ya hu anru saada ya roba la alami, ya Allah ya Allah harimwezi yora somariwono ya Allah, ukangabu manada ujoka wubaliwe mtuakiam gwanzo endati lomron ya vansembabi vempursaw harimwe yanzia ya Ruth, gujoka wuha ya rdiya baliwa ya wasulibu harimwe yanzia ya rdiya kauhe, ya rda baliwa ngekaribu nomro gujordia kauhe mnyezi mngu subhanahu wa ta'ala wariwumba gujombia emwanadamu gujombia eshiwumbe isho umambia ukana ya malaikat, engi malaika wahangu, namreje zemru wahangu wa muimisa yapu bamanzo ni muzise sual mnyezi mngu ngojoka huzise emwanadamu waka limeltafalata thalatha marat emana wahendata wakau gha trofua, huturne wangalahu dingwoni trofua zabarindi emwanadamu wangu johambia bu mnyezi mngu ka anta a'ala mumini ngojua raha nami hawka wende wujwe ziloro honi bu mnyezi mngu wende wujua raha nami shahu nuzi sabo nga mjibu tika wuga wakati nabalu wane malaika nendo gharima wa mbro na depansa vempursa yendzia teshile yowka mnyezi mngu wende wahamba wakarima ya kur'ani yowkana wa robbuka lghafuru dhurrohma emnyezi mngu ya huu mbabu mwana adamu wende mwini maghafira wende mwini rahma wende mwini msamaha wawusamikezu mbeza hake vangu tika waka bu mnyezi mngu na angalie eba ntina kawukunre bahati iyo na hundrom samaha wa mngu wa basa na rejezo ntinjem roni eba ntina kawukunra zerehmeza mngu hizo na hundre bahati iyo ntinjem roni tika wuga njawa nabalu mnyezi mngu tziraditi baliwa wala mwanada mwarda baliwa wangwambiyo mnguka wana wasulibu harimwenzi ya teshile yate na ukawende wahamba wakana wamey agonfiru zudum ba ilallah wamey agonfiru zudnuba ilallah wamey agonfiru zudnuba ilallah wamey agonfiru zudnuba ilallah mnyezi mngu mwanada mwala mwambiyo mnyezi mnguka abona wasulibu harimwenzi ya nabalu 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 teshile kakwe linga mnyezi mngu teshile mwanada mwanada mtifanya mnyezi mngu tifanya mnyezi mngu mnyezi mngu mnyezi mngu mnyezi mngu wana wasulibu mnyezi mngu Quil ya عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لن تقنتوا من رحمة الله لن تقنتوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا لن تقنتوا من رحمة الله لن تقنتوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إمن هذا الموال قُحَمْبِيَوْمْ نَزِمْقُكَا يَا رَبِّ قُحَمْبِيَوْمْ نَزِمْقُكَا يَا رَبِّ تَشَلِعَيَوَحَامْبَ وَهَرِمْيَ قُرْآنِ وَهَمْبِيَمْتُومِي وَهَمْبِيَمْتُومِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ هُمَبِيوَ حَمْيَوْمَي اوْهَرِمِي قُرْآنِ يَوْكَانَ وَهَمْبِيَوْمْتُومِي يَا عِبادِيَ przew tiếp 쉽 Mwaka ufanya zina, mwaka ufanya haina uchafu, haina tobi yambi, mwafanya liwatu, haina tobi yambi, mwafanya ulesbien, haina tobi yambi mkauzifanya, mthulumuza nafsi zaanyo, mto wa roho, muwa wanruafu, haina mbimzifanya, wambieba mtu meuka, ya ibadia lathina asrafu ala anfusihim, wambia uka enyi wanadamu, enyi ziwumbeza mngu ikau, mthulumuza nafsi zaanyo, mtuwa tzimba kufure meesha hanyo, mfanya zina hata, mliribahana hata, mliharamu hata, kamjaka uswali, mfanyambi hata, zina na uchafu na vinyo na bange, wambio wanrua wakana, eka isa mwanzo watubie, eka mwanzo wanitahe mimnyezi mguni wasamihi, eka mwanzo watubie madambi yao, wasawa ishili eza mgwata, waregrete, wakubaluka wafanya nai, Mkwanzo watubie, mnyezi mgamba wambie, mtu mevukana, la ta kona tumirrohmatilla, mtsijitinze toma ya neze rahmazamgu, la ta kona tumirrohmatilla, mtsijitinze toma ya neze rahmazamgu, Uka bofu minga mina madhambi menji Bofu minga mina madhambi fulani Bofu mitifanya na ijau Bofu mitika uvanai Bofu mitikari mabali Bofu mitika jau Bofu mitika huza jau Utilataka natumi rohmatila Wambiebo mtume ukamci jitinze toa mayaneze rahma za mngu Inna Allah gaya gonfiru zudnu banjami Hawka mnyezi mngu yende mwini usami Yengabu madhambi mngu ya samihiyo na madhambi ya tu samihi Laa Yewu samihie madhambi pia Kabati dhambi ya tu samihi Kabati Eza barindi Yende ya zamba Inna Allah gaya gonfiru zudnu banjami Yende mwini usami Yewu samihie madhambi ya tu samihi Inna huu hakikaya yewu mnyezi mngu Hawa yeye wa yeche Alghafuru yende mwini usami He madhambi pia Alghafuru rohm Mwini urehe muyezi umbe za hae Yemrumu wabu mnyezi mngu Hasaha wasulikaribu nomro Hakauha tena Hawambia uka hechelea ya iyo Ukawende mwini ze rahma Wanroa tijitinze toma Wende mwini usami hezi umbe Yemrumu wongu johambia wa mnyezi mngu ka Tieshelea ya iyo Tikauha tena Ili nangale ze rahma za haho Tikauha tena Nangalomsama hawa haho Tikauha tena Nangale shayrumbisha haho Tikauha tena Nangale shayrumbine ze rahma za haho Yende manana kowka trafwa Nyezmugu subhanahu wa ta'ala Ngojoan biya yamrumu wawo Ngojoan biya yashiwumbisha haho isho Ngojoan biya wkana Abdi sodakata Wa ana asdaqu lqailin Jalla wa ala Sodakata ya abdi Wa ana asdaqu lqailin Wa man asdaqu min Allahi qila Wa man asdaqu min Allahi qila Wa man asdaqu min Allahi qila Wa man asdaqu min Allahi haditha Wa man asdaqu min Allahi haditha Wa man asdaqu min Allahi haditha Nyezmugu ngojoan biya yamwa nada muweshiwumbisha haho isho ka Sodakta Mrumwa hangu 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 heli sevre Sevre Izo koeli wa minye uzo koeli bo mwanadam Izo koeli uzo wahamba Mniezmugu minda minazamba Koeli wa harimu ya kurani minda minazamba Minda minazamba Na mniezmugu yende muamba koeli Mniezmugu yekamba nrabu Mniezmugu yende muamba koeli Mrumwa hangu izo koeli minda minazamba Basi nga muho ne sozo Uka minda minazamba Nga muho ne sozo Uka minda yamwenye usamihe madhambi pia Nga muho ne sozo Uka minda yamwenye usamihe madhambi Nga muho ne sobo mwanadamu Uka minda yamwenye usamihe madhambi Nga muho ne sobo mwanadamu Uka tzamba utitinzihe toma ya nezera humazamugu Nga muho ne sobo mwanadamu Uka minda minazamba Ich bin der Geist. Ja, Allah. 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 Ja, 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 Ja,